people just. Oh, yo, yo! Hi guys, Kongu Nyumbani. This is Shujaa's Boyz Band. And here, Kavundi Comedy. Kongu Bana Kupiga Stare to Mingia Kidogo Nyumbani, eh? Niaje. Posana. Nime Frey Parana. Eh, Kawida. Yeah. When you put on the party, what's your friend, my friend? Eh. Sasa umeamua umeamuaje kipi yako? Yaani umeamua kufanyia fans wako aje? Aje, sasa wanajua. My friend kama kuna kitu nimefanya ni kuwaletea kila kitu. By the way, on jana saa 7 tumerelease mpya. For now tuko na mpya. Huambi iko wapi? Iko YouTube. Kavundi. You just start the normal. Yaani una search Kavundi comment. Una search Kavundi comment. Una subscribe na kwanza una watch kawaida. Kuambia channel yangu inaitwa Shujaa's Boyz Band. My friend, tuko huko mbaoni. Subscribe. Wa share my friend. Na wavyu my friend. Uvyu ndio maana. Ah, kithungo nyumbani. Tuko kithungo. Kavundi comment ya. Wazi. Wazi.